Take one and action. Filamu ambayo tuko nayo siku hii ya leo inafahamika kwa jina la Foolish Age. Hii ni filamu ambayo iko madukani kwa sasa na ni kazi ya kwanza kabisa ya Elizabeth Michael tangu atoke gerezani. Namzungumzia Lulu, jina ambalo watu wengi ndio wanalifahamu. Foolish Age ni filamu ambayo inahusu zaidi umri ule. Nafikiri ikisema Foolish Age tayari inajibeba ni kitu cha aina gani ambacho anakuwa anazungumzia, lakini amecheza yeye Lulu, amecheza Diana Kimaro, kuna mvulana mwingine ambaye unamuona hapo na kuna watu wengine wengi sana ambapo amecheza kama ni mtoto fulani, yani yule mvulana. Kuna familia ambayo ni mama na baba, lakini yule baba ana watoto wake ambao alishawahi kuzaa kabla, na yule mama ana mtoto wake ambaye ndo amezaa na yule baba. Sasa jinsi ambavyo alikuwa akilelewa kama yai na nini, akawa hadi kuna vitu vingine ambavyo anafanya ambavyo si vizuri, lakini akawa anaachiwa kutokana na kwamba alikuwa anadekezwa sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi vikawa vinatokea, kuna mambo mengi ambayo yanatokea. Ni filamu ambayo zaidi inahusiana na maisha ya teenagers na umri, jinsi ambavyo unaweza ukaathiri na mambo mengine ya baadaye. Lakini nataka umsikie Lulu ambaye tumeongea naye, kipande gani ambacho yeye anakipenda kwenye hiyo filamu, kipande gani ambacho yeye labda anaweza akawa anakichukia na ambacho kinamchekesha. Utapata kumsikia Lulu akiongelea Foolish Age, alafu nitarudi na wewe. Take one and action. Kipande ambacho napenda sana, ninakipenda though sijakicheza mimi, lakini ninakipenda sana, ni kipande ambacho alicheza Kelvin, baba yake na mama yake. Kelvin alikuwa kama anataka kutoka, alikuwa babake amemkuta amekaa sebuleni, akawa anaenda kuchukua maji, akawa anatoka. Kelvin akawa anatoka, babake akawa anamgombeza. Sasa mama yake nadhani alikuwa jikoni, akasikia ile makelele, akaja, "Nyie mnabishana nini sijui nini?" Kelvin akana, "Mimi kama mnataka kutoka sijui nini." Mama akamwambia, "Eh, toka mwanangu." Sasa mama kama akawa yuko upande wa mtoto, unajua, afu baba noma sasa. Anamwambia, "Wewe ndo mnawaribu watoto kwa kuwafungia fungia sijui nini." I loved that part. Kila mmoja alibeba uhusika wake. Kelvin alibeba ule uhusika wa mtoto ambaye yani ameharibiwa na mzazi, na mama yake, na kweli ulikuwa ukimwona unaona mtoto kaharibiwa. Yule mama alibeba uhusika kwamba mimi ninamharibu hasa, yani ukiona unajua yani huyu mama kabisa na mwaribu mtoto. Yule baba hataki mwanae aribike, lakini kwamba ameshikiwa akili zake na mwanamke. Kwa hivyo vitendo vinamchukiza, lakini hawezi. Yani mshasiko anabaki tu, yani analalamika mwenyewe moyoni. I love that part. Take one and action. Na kipande ambacho kilikuwa kigumu, sio kigumu labda kilikuwa ni kigumu kucheza, lakini kilikuwa kigumu kutokana na mtu ambaye nilikuwa nacheza naye, Sudi. Sudi is kind of a comedian, najua. Ilikuwa ngumu kwa ajili ya kuwa ananichekesha. Kwa hiyo tukikabidi turudie sana, kila muda anacheka. Ni kipande ambacho Sudi nilikuwa hotelini. Sasa hotelini siku ya kwanza akaniachia, siku ya pili kaja kunidai hela. That was hard for me. Yani nilikuwa nacheka, maana ibidi sasa kwenye shot zangu nimwambie Sudi asiwe ananiangalia, nigeukia kule nichezeshe, lakini geukia kule nisimwangalie. Sudi sio kama ni comedian ambaye anafanya mpaka afanye vipi sio, lakini anaweza kutamka tu neno na vile anavyolitoa ukashindwa. Kwa hiyo ilikuwa ngumu, sio kwa ajili kwa ngumu kucheza, ilikuwa ngumu kutokana na mtu ambaye alikuwa anichezesha. Take one and action. Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wengi wamepokea vizuri. Sijui labda ni kwa ajili movie ambayo imekuja kitofauti, na ni movie labda ambayo imelenga kila upande wa sehemu. Kwa hiyo kila mmoja ameipokea kwa namna yake, na nashukuru Mungu, watu wengi wananitumia message katika mitandao ya kijamii, kimaanisha Instagram, Twitter, wananitumia kwamba wameipenda, nzuri nini. Na pia nashukuru Mwenyezi Mungu, soko linaendelea vizuri. Japo kuna sijui fakes, kuna fake ambazo zinatolewa nini, lakini nashukuru Mungu. Yani piracy, of course. Kwa piracy kidogo, nadhani iko kubwa kidogo. Yani kuna baadhi wananitumia labda kwenye mitandao ya kijamii, "Lulu, tumenua CD patuani imeonyesha," afu inajuhudia patuani, yani si unajua CD zetu ni patuani na patu pamoja, kwao patuani amenua labda, yani ule haina patuani na patu, au amenua sijui ina nini imefanyaje. Sasa unakuta yule mtu unakuwa curious kujua imekwaje,
unamuuliza labda ikoje, imefukuaje, kava yake ikoje, nini. Mwisho siku anakutumia unaona hivi vitu viko tofauti. So far tuna nadhani serikali ndio vitu kama hivyo inatakiwa angalie. Take one and action. Mi siwezi kufunga chochote mpaka nitakapomaliza kesi yangu. Yeah. Yani tuombe Mungu kule aishe and everything will be okay. Na mi mwenyewe nitakapojiruhusu, nitakapoona sasa hivi okay, muda kumfanya kila mtu ajue kinachotakiwa kujulikana. Sio kwamba kuna mtu ananizuia. Mi mwenyewe nadhani nimejizuia. What I'm trying, ninajaribu kurecover kwanza. Yani ninachofanya ni kurecover. Actually mwaka mmoja na nusu ni kipindi kifupi sana kwa kila kitu ambacho kimenitokea. Yani kila kitu nikibeba ni hata cha ni something ya kukaa kichwani even for a century. Lakini what I'm trying ni kurecover kwanza, nikae vizuri. Nadhani ki wanasema psychologically bado siko vizuri kuanza tena kurudia vitu ambavyo labda vitaniumiza au nini, na at least I'm making a good move. Bora kidogo niangalie vitu ambavyo viko positive, alafu itafika muda actually. So kitu ambacho ninaweza nikasema labda nini, itafika muda ambao I would like everybody to know. Take one and action. Kutokana na muda kututupa mkono, na kama umeona interview ilikuwa ni ndefu hiyo ya Van Vika, kwa hiyo kuna vitu vingi sana leo havikuweza kwenda hewani, lakini mpaka wiki ijayo muda na wakati kama huu, ni kushukuru sana kwa kuwa na mimi, bila kumsahau Reginald Maro, Junior Sayar na wote ambao wamewezesha Taekwon kwa siku hii ya leo. Wadhamini wetu Zantel, shukrani sana kwenu, lakini mkubwa ni wewe kukunipa muda wako kuanzia mwanzo mpaka sasa. Mimi naitwa Zamaradi Mketema, mpaka wiki ijayo muda na wakati kama huu, endelea kuangalia Taekwon, lakini unaweza kunifuatilia follow kwenye Instagram page yangu @Zamaradi Mketema, bila kusahau Facebook Zamaradi Mketema, na namba yetu ambayo ni hiyo hapo unaoiona hapo, na email address ni hapo hapo ambayo unaiona. Kama una maoni, ushauri, ama chochote ambacho unahitaji kuongea kuhusiana na Taekwon, kuhusiana na interviews ambazo umeziona na vitu vingine kama hivyo. Mpaka wiki ijayo, nikutakia utazamaji mzuri pindi vinavyofuata, na endelea kuangalia Clouds TV. Take one and action. Take one and action.